mami msaza magoho. Aza magoho aziza shule za magoho ni kuenjoy hiyo tu. Ujamani kuonewa ati magoho songesha hiyo kichwa. I need that number. I've been single for long. Namba gani mama nyuma hapa unajua sasa venye kuna kwa na organizer wa events. Sasa unaona magoho amesimama anapeana speech. And then venye mwenye anachukua camera sasa amechukua magoa kwa posture yenyewe amefunika advertiser hiyo advertisement yenye kopo kwa tent. Sasa imeandikwa best ladies and then call. Sasa huyu jamaa anafikiria namba ya deal. Ndio magoa zongeje kichwa zome namba. Watu wanaanga kazi wakijua nini natendeka. Wewe ndio unakula nyingine hapa ya magoa. Ini ingine dancing to the tune. Ikina magoa na Uhuru wanabanjo hapa ati dancing to the tune. What do you need dance to? Izo ni maduda ameka. Izo ni maduda. Hame shikaji wala kwa mjee. Si hata Eugene akona matuta. Hame shika yake hapa juu. Hame sema aje. Kiban. Akona banda. Ni dancing to the tune. Wana dance ati to the tune. Reopen schools. Iyo ni mix mpi ya jua kwa hivi. Alafu Uhuru akona tuta tumashishi watu wako. Asa wana dance aje. Magoto wa man. We are opening school. Guys, welcome to a new segment, Oku Teens Vibe, as you all know. Now, today, imekuwa moto sana. Sijui kama mesikia hadi news, watu wameanza kuruka kichwa hadi. Sijui sana naweza sema nini. But today, leo tunaongelea kitu ingine hapo moto. COVID-19. Alafu, watu wako blank wanarudi shule. Please. Back to you, Tini. Student mwenzangu. Bado hadi yako shule, lakini si hatu huko. Hadi utakuwa. Ziniingilia. Hadi utakuwa. Ama tusishikane we. COVID-19. Wajana nini. Nini sitawajua. Ya, cheki huko saa. Yes. Yeah, huko. Itaji introduce umesikia. Hadi sao, lakini huko. Unezali tuanzishia na moja. Yeah. The table is yours. Not the floor anymore. Number one. Kusachiwa. Mtu ataingia shule. Si ukiingia shule nimefungua. Wale walimu wana search. Mimi bagi yako. Unakusaksua. Sasa ni kusaksua na ni socks mama sasa. Unakusaksua. Unakusaksua mbosho. Unapigwa search ya mbosho. In short, search ya mfuko ndio unajua utafikiria ni mbosho zile zetu. Si kwa gibu shamba to that extent hata nini. So hiyo kusachiwa na mwalimu sasa atakuwa na saa chaje? How? Na kuna corona. Wachana tatu na kusachiwa. Sasa deadline itakuwa inapigwaje? Unaambiwa step here. Sasa tatini they never used to line up. Ni kwenda tu meja tu hapo. Sisi wote wana line up. No, hata sasa sikoni si hata before COVID. Amko mna line up. Si mnakuwa tu mahali pamoja kama Macrocast yafu. Yes. Si yeah, they used to line up lakini wale wako huko kwa barabara ndo wanakonga mjikana hivi. So okay, itakuwa iki happen aje by the way. Bana, kuna watu watakuwa wanafika hadi kwa barabara huko kwa stage. Ukipaga line 2 meters sijui nini. Naye mwalimu anachungulia tu na macho. Anafungua tu bag unamuonyesha hivi. Na yeye huko hivi na macho. Mfuko unamdolea wewe mwenyewe unamuonyesha vitu zenye ziko ndani. Unajua hawafai kukuguza. Kuchungulia hivyo sio kusearch kwa sababu kuna vitu mnabeba huko. Si ndio? Sasa si COVID-19 has helped those yes. People like carrying things that are not allowed to carry them. Or they wear gloves. By the way, they can wear gloves. Lakini mimi wasi. Oh, when searching. Yeah, they can. Mimi wakinagina mimi ni kwa bag moja wanatupa. Wanatupa hizo gloves. Wanatupa zingine. Wah, ni wengi wanatupa bag. We are going to you. Kai, mi ni tuanga ni ya chakula. Sasa tuko na kula aje. Napenda tu kula. Na tu wengine. Tumbo tu. Cheki. Hey. Kula muhimu sana. Sasa kuna kupigana. Kuna stamping. Kuna kupigana. Wengine wanaikana videvu. Kwa sababu ya food. Sasa mimi zinafika kwa mgongo. Nasikira mambo hapo ati yo mkopa.
Sasa kwa jawa kwa wiki. Kwa mgongo seriously na mimi hako so, na kemu kori kia. Mwana si hivo ujavau tu usie tunaeka kwa ngozi ya kwa ngozi hivo. Captain America. Kwa nashanga na mibu kwa na kemu kori kia hapu ujavu. Oh, ya chakula solution. Ya chakula solution si tunaenda tu field eh shule wafikiria haraka haraka amweuka kwa field kwa teka tents auto sasa tents na venye watu wanakimbia sasa tapita na tents yeah. Tustand with Adam kikimbia ukifika hapo mwenye afika wa kwanza mwenye kwa nyuma yake ni 2 meters sasa at least field kuna space eh yeah. Nyuma yake ni 2 meters sasa utapata kwa nyasi umewekewa stand here stand here unaona kumekuwa inaita ngoje ile ya kumark field. Yo. Yeah. Kwa hiyo hapo like ndio tena kuna mchomo muda sitakuja tu kabo tu pamoja tu hivi rene. Of course kuna mtu anaangalia. Hai. Aya. Sawa. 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 Number 3. Community bathing. I'm just bathing. There no schools are. Afana kuna wenye wanakuwa na bafu ni kali hall. Sasa mimi na shuko mtu hapa. Na shuko mtu bafu. Mnaomba sabuni yo. Okay, let's. Ngania. Let's sabuni. Mnakonga na bafu ngapi? Shule. Padom moja moja. Na dom kwa watu wangapi? Ngine huko nje. Bafu inatoshana hivi. Ka hapa kadaini. Ah, lini kasi. Na mlo. Na dom kwa watu wangapi? Dom. I think kwa tukaa 70 hivi ama 80. Na mnaingia nyinyi wote once. Mnaanza kusema. Kuja kuoga mande mwingine anasema kuja kuoga. Sasa daro tuko kwa watu. Yaani kwa kuoga iko na register. Ah sasa mnaweza mwaka daro. Mseme eh leo bwana si leo kunaenda kuoga. Watu wakioga eh. Unajua mko na time limit ya kuingia class. Mm. Na si mnaingia class pia na shift. When they say ah but we'll let's assume our morning but because student me I have a solution. Unaacha watu wa morning, unaacha watu wa morning waoge wa kwanza. Tini do you have a solution for them? Ukienda nyinyi mnaingia. Do you have a solution for them? Me I have a solution for them. Wacha ingia shule, wacha uleziness. Wacha ingia shule. Watu wa pesa. Mimi niko na solution. Grounds. Yes, grounds. Amka 4, amka saa 9, enda kwa ground oga asubuhi mapema and then social distance. Surely. Wewe unatoka unatoka vizuri unaenda na towel kwa feel. What will you do? Wotia kipita hapo kuona. Kuna windows adaro hapo mjamaa wako. Kwani field iko kwa kwani classes ziko kwa field? Si ukiwa class unaweza. Si ukiwa class unaweza. Kuna saa 9. 4. That's the only solution. Kuna mwenye anaanga chops. Sasa ungekuwa shule gani yetu saa 9 unaenda kwa. Hata acha hiyo. Maybe face yenu. Maybe face yenu ni ile ya kushikilia zile tu mamiti zimepangwa hivi alafu kuna watu wameamka. Aya next. Discipline. Mine is discipline. Yours is discipline. Chapo. What does discipline do? Oh done? My god. Social distance na kuchapa mtu. Kwa ndo suspension. Mimi naona hiyo ndo nini watenda nayo. Kwa sababu sasa uwezi niambia ati unafanya makosa. Alafu mode anataka kukuchapa. Mode hizi kuchuna hizi kuguza. Check it. Si atumie tu kwanza. Ana haoshe mikono ukiona. Na wewe unaosha uso. Muangaliane. Usiepukazane corona. Hapa kuchape akupe slap. Ndio kuchape slap. Hapo alafu akikuchapa. Akikuchapa. Akikuchapa wewe unaenda unaosha chiki yako. Unaenda unaosha mikono tena. Alafu tutambukazana. Sasa kwani ataoga mara ngapi? Let's say pa hiyo class ni 40 student na 20 of them 12 times a week. Na kuna place najua kuna kuwa na shida ya maji. Oh my god. Eh, this is serious more than we think. Sanitizer. Na kuambukazana. What is kuambukazana? Sanitizer inatumika kama oven and stuff. Tuko tunafanya hivi. Mnaeka nyote mkiangaliana. Umoiji paka hii kitu. Acha ni dole wangu, umoiji paka hii kitu wewe. Sasa unamwangalia mwalimu. Sasa hata hiyo ndio itakuwa. Let us see, akikupiga utacho ukinuka sanitizer kwa uso. Is sanitizer ndio inastiko mikono, si hata nikaa kuosha mikono. Sanitizer inastiko, unapigwa hapo unapita hivi mzangu. Eh, jamaa unanuka ile sanitizer flani. So in short kila mtu atakuwa kienda na bucket yake ya maji. Class. Ndio ukitaka kuchapa kudiscipliniwa unaoga uso kwanza. Then that's the solution. Yeah. Come here. So, come here. I need to discipline you.
unachukua maji yako, unaoga. Are you ready now? Ki maji kiboko na nasia tunachapua kwa ngozi. Mwalimu. Una ungilala utakuna nje kwa mita. Sasa wewe unaweza kuchukua kigongo, mwalimu. Hai mwalimu. Sasa hizo ndio main. kuna ingine mimi niko na ingine moja. Yaani hiyo. Dom kulala. Ndio. Dom kulala. Mnalanga wangapi? Mnaoita hey, wangapi? Kuna mtu wako hapa shule yao. Hata kugeuka tu between one bed. Na sisemi ni gani. Ndio atakuwa analala kwa field. Kwa nini mtu hata yeye? Hata kutandika. Metal works. Nakumbuka nikimpeleka the first time nilimpeleka shule, hata kutandika tu ni stress. Si bafu. Sio class. Kutandika kiem inama. Wewe kijana si niondolee hili kitu. Ah, sasa vitanda zimekuwa zimeshikana ni inakuwa shida, but hizi zimeshikana kwa sababu. Hivyo ndo iko. Solution. Hiyo haina solution. Watu wanayo mpaka iko nayo. Hiyo mpaka gava. Mimi niko na yangu. Ehe, sema. Tulale na shift. Tulale na shift. Ah, mimi nawaambia gava ifanye hivi. Mhm. Gava ingepatia na time kujengwa dom zingine. Ai, hiyo ni kaa tu ya watoto wakiwa nyumbani. Hapana, kwa ni madhani kujenga dom ni kazi. Si mimi nikiwa shule tu dom ilijengwa na ikamalizwa tu nikiona. Kuna pesa hata ingia 2022 na president mpya dam. Pia classroom inaweza kuwa dom tamu sana. Kwanza loka ukilalia. Mimi hata si kwenye hadi ndo najua wanatengeneza loka. Wanatengeneza loka zingine za nini kwenye zenye ziko hazitoshi. Hata wewe unazidi. Brand new. Unaona mkisomea kwa field. Mnatengenezewa brand new. Yeah. Kila mtu siyako na loka yake. Kila mtu akona loka. But unajua kuna social distance. Kuna social distancing si hizo loka zenyewe. But unajua sikiza kuna primo wenye wasomeangi loka wanasoma na nini desk. Yes. Wow. Wow, sasa ndio. Yes. Wao wamesema wanatengeneza za kila shule ama nini sikia kusema nini. It's okay. Mnaingia na ni COVID. Nitembea COVID new things. Doki enjoy my go home. Mana hii kazi inakuanga. Hiyo kazi ni ngumu. Kaka kuna ya rainfall. Now we wrap this up. Mm-hmm. Till next time. Tune in for more in the next segment. Yes. This segment is done. Kaput. Tutapana kikio. School edition. Don't forget to like. Get to my uniform. Yes. We done.